ndugu zangu. Hii ni kijiji gani? Hapa ni Menyingu wa Kisii County. Hii ni garage ama ni duka? Ni duka, huko ndani ni duka, hapa ndio garage. Oh, hivyo kuna spare mingi ama hamna spare? Spare ziko. Mnatengeneza pikipiki gani? Kila aina ya pikipiki hizo, ikuwe motorbike, ikuwe baiskeli. Oh, hivyo mnatengeneza mpaka baiskeli? Wewe unaitwaje? Mimi naitwa Felix. Felix nani? Felix Ngaube. Unafanya kazi gani? Mimi ni fundi wa pikipiki. Oh, hivyo mnatengeneza Honda, TVS, Boxer, zote zote. Oh. Hii sasa inaitwaje? Hii ni Ndugu Auto Spare. Oh. Menyingu ama town? Menyingu. Oh. Baiskeli mnatengeneza ama tunaunda mpaka baiskeli, mpaka spare za baiskeli tuko nazo zote. Tunaunda baiskeli zote, size ndogo na size kubwa zote. Hivyo mnaambia watu aje sasa? Karibu, mmekaribishwa hapa kwa garaji yetu. Garaji gani? Ndugu Auto Spare. Menyingu. Sawa sawa. Iko Kerigori Highway.